Bila shaka matumaini yangu nafikiri kwamba kubwa hino afya na Mungu anazidi kukunemezea baraka zake na zingali pamoja na bila shaka nami natumai kubwa hino afya. Nami vile vile unaona siha yangu nzuri zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kila jambo lina kanuni zake. Jinsi ya kuendesha gari mna kanuni, pikipiki mna kanuni, kutumia kipakatalishi mna kanuni, kupitia na kadhalika ni mengi zaidi. Kwa hivyo katika lugha ama katika isi jamii, matumizi ya lugha na kanuni zake au kaida zake. Andamana nami kutoka utandu hadi ukoko wa kipindi cha leo. Jina langu ni Profesa Ole Robin Marika, na humu humu tu ni PTN chungu cha Kiswahili. Kwa hivyo tunaposema kwamba kaida ni kanuni za lugha, je, katika matumizi ya lugha ni kanuni zipi ambazo unaweza kuzizingatia kabla haujaanza mawasiliano au ungali katika mawasiliano? Kanuni ya kwanza ni mazingira. Mazingira. Je, katika matumizi mazingira au muktadha, ukipenda kumaongezea muktadha, muktadha, mazingira au muktadha hutegemea mazingira ya mzungumzaji. Kwa mfano, ukiwa kwenye ofisi, lugha ambayo unaitumia ni tofauti. Ukiwa sokoni, basi utatumia lugha sokoni. Ukiwa mahakamani, bungeni, kwenye dini. Kwa hivyo mazingira ni mojawapo ya sheria ambazo lazima uzingatie katika matumizi. Kaida ya pili ni umri. Je, kwamba umri unaathiri vipi lugha ama umri huchangia vipi katika matumizi ya lugha? Kwa mfano, unapata kwamba vijana wana namna ambapo wanatumia lugha tofauti na wazee. Mtoto pia vile vile, watoto wadogo unapopata wanacheza pale nyumbani, wana jinsi ambavyo unaweza wakawasiliana na wao. Kwa hivyo ili uweze kuzungumza na mtoto mdogo, basi itabidi uangalie umri. Na kwa mfano katika mtu mzima utamsalimu vipi? Shikamoo baba, shikamoo mama. Lakini kwa mdogo utamuuliza hujambo. Kwa hivyo lugha hutegemea umri katika mawasiliano. Jambo lingine ambapo unafaa kuangazia kwamba ndio uhusiano. Je, unaangalia ule uhusiano uliopo baina ya watu wengi? Kwa mfano, kwa mahusiano yana aina nyingi. Kuna mke na mume, kuna baba na mtoto, kuna mwalimu na mwanafunzi, kuna tabibu na mgonjwa, kuna dereva na abiria na kadhalika. Kwa hivyo unapoangalia watu wa katika ya mazungumzo, jinsi ambavyo wanazungumza, lugha wa tofauti jinsi ambavyo wanazungumza. Kuna watu ambao wana ule uhusiano wa ujana tu, kwamba watu hawa jinsi ambavyo wanazungumza ni tofauti. Jambo lingine ni jinsia. Jinsia au jina lingine tunaita uana. Jinsia au wana. Kwa mfano, tunapoangalia jinsi ambavyo watu zungumza katika, kwa mfano, unyenyekevu huja vipi? Unapata kwamba mwanamke jinsi anavyozungumza na mume ni tofauti na ile lugha ya unyenyekevu pale. Lugha ya wanaume kwa mfano huwa na fujo zaidi. Mwanaume anapozungumza lugha yake ni ya fujo kweli. Kiburi kwa mfano na hali ya kutojali sana, yani mwanaume anazungumza. Lakini ukitazama jinsi ambavyo mwanamke anavyozungumza, yani ni lugha nzuri ya kutoa nyoka pangoni, jinsi watu sema. Kwa hivyo jinsia au uwana vile vile huchangia katika mazungumzo. Jambo la tano ambalo tunafaa kuliangazia ni madhumuni au lengo. Naam, au kusudi. Kwa sababu gani uzungumze na daktari? Kwa sababu gani uzungumze na mwalimu na usinywe ukazungumze na mama? Kwa hivyo unapoangalia kwamba lengo la mzungumzaji ni vile ulazimu kwa mtu kutumia lugha pamoja na ile misamiati. Kwa mfano, ungependa kuja kuomba pesa, namwendea baba pale, ungependa kwamba unamwomba pesa. Jinsi ambavyo utakapokwenda pale, lugha ambapo utakaitumia kulingana na lengo lako utakuwa tofauti. Mwanzo unaanza samahani baba, ningependa ufanye hivi na hivi. Kwa hivyo lengo vile vile lina zaidi au kuchangia sana katika kutumia kwa lugha. Jambo lingine ni mada. Na kuna tofauti gani baina ya lengo na mada? Mada tunapokwamba ni lile swala linalozungumziwa, ambapo ulazimu mtu
kuteua misamiati yaweze kuwazinisha jambo hili, hili liweze kueleweka zaidi. Kwa mfano, iwepo tunazungumza kwenye mahakama. Kwa mfano, kuna jambo ambalo linatukia kwenye mahakama. Kwa hivyo, jaji anapoanza kuzungumza ama anapoanza kutoa hukumu, basi lazima anazingatia mada. Jambo lingine ni hali ya mtu. Ni hali ya mtu. Jinsi mtu alivyo pengine. Kwamba ni unapoangalia kwamba hali ya mtu jinsi ilivyo. Kwa mfano, kuna tabia tunao ambapo unaenda kwenye mgonjwa unapata miradi ya kitandani, unaanza kusema, ndugu yangu wewe kweli hata utakufa tu. Yaani ndugu yangu unamaanisha kwamba huu ugonjwa umekushika kiasi hiki? Tazama jinsi ambavyo unavyozungumza. Hali ya mtu jinsi ilivyo. Kwa hivyo unapoenda kwenye mgonjwa kuna ile hali ambapo unaanza kuzungumza na unaanza kumuonesha upendo, unaanza kumuonesha nikana kwamba yes mgonjwa. Kwa hivyo hali ya mtu vile vile tofauti. Kwa mfano mwende baba amepinda ameshinda, amepokea kifurushi cha pesa baada ya mchuano fulani ameshinda. Kwa hivyo jinsi ambavyo halipo katika hali ya furaha itategemea jinsi ambavyo utakavyomwendea. Pengine umeenda kwenye mazishi, watu wako katika hali ya huzuni. Je, wewe utakwenda kuzungumza kwa lugha ya aina gani? Kwa hivyo hali ya mtu vile vile huchangia katika mawasiliano. Jambo lingine ni cheo cha mtu. Cheo cha mtu au hadhi. Kwamba mtu huyu ana cheo kipi au hadhi gani katika mawasiliano. Je, kwamba kutegemea na cheo cha mtu basi itakugharimu ama itakulazimu wewe kutumia lugha. Kwa mfano unazungumza na meneja ama mkurugenzi wa kampuni fulani, jinsi gani utakavyoanza kuzungumza naye. Kwanza unaanza na ni lugha ya heshima pale ambapo kutumika pale. Unapata kwamba unazungumza na spika wa bunge na mwenye mungu kwenye kikao, hauwezi sema kwamba unaanza na jina mheshimiwa spika, ningependa kufanya hiki na hiki na hiki. Samahani daktari, naomba unirekebishe hiki na hiki na samahani mwalimu. Kwa hivyo cheo cha mtu vile vile huchangia katika mawasiliano. Kaida nyingine ambayo ndo mwisho ni utabaka. Utabaka. Utabaka nini? Utabaka ni vile vile kwamba ni hali nyingine ambapo inaonesha ule umaskini na utajiri. Kwa mfano, jinsi ambavyo tajiri atazungumza na maskini tofauti. Jinsi ambavyo maskini anazungumza na tajiri tofauti kabisa, kwa sababu watu hawa wana tabaka mbili tofauti. Tabaka nyingine huenda ikajitokeza katika hali ya utawala. Mimi ni mtawala nawe ni mtawaliwa. Kwa hivyo jinsi ambavyo mtawala na mtawaliwa wanazungumza ni tofauti sana. Lugha ama kaida kanuni za lugha, jinsi ambavyo ungependa kuzungumza na mtu. Kwa hivyo usije ili mtu usije ukapotoka kimaana, kimaadili au kiheshima, ni vema kuzingatia jambo la kwanza. Huko katika mazingira gani au muktadha upi katika mawasiliano? Kuna umri gani baina yako na yule mnayezungumza naye? Mna uhusiano upi katika mazungumzo? Je, mna jinsia ipi mnapozungumza? Ni lengo lipi au ni matumuni gani katika mazungumzo yanayokuleta? Na vile vile unazungumza kuhusiana nini, mada au kiini cha mazungumzo? Je, hali ya mtu unayezungumza naye hii hali gani? Ama wewe unazungumza huko katika hali gani? Na katika mazungumzo haya, cheo kipi kilichomo baina ya watu ama wewe na yule unayezungumza pamoja? Na mwisho, uelewe kwamba ni utabaka uliopo upi, kwamba wewe unapozungumza na mtu. Mko kwa mfano matajiri wawili wanapopatana, wanazungumza lugha tofauti. Maskini wawili wanapopatana, wanazungumza lugha tofauti. Kwa hivyo utabaka unachangia zaidi katika mazungumzo. Pengine iwepo una swali ungependa kuuliza kuhusiana na kaida au kanuni za lugha, basi uwanja ni wako wa kuzungumza pamoja nasi kupitia kwa arafa fupi au kupitia kwa nambari ya 0700307117 au katika kurasa wetu wa YouTube. Tuma maoni yako yatakubaliwa nasi tutazungumze nawe moja kwa moja. Zinabudi kutamatisha, nimefika kwenye ukoko, nimekwisha kupakulia, basi wachamie ile ukoko.
nawe upokee utani. Jina langu ni Profesa Urero Bimarika na humu ni PTN chungu cha Kiswahili.